Oya, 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 mwanangu, we, mwanangu, vipi? Ah. Vipi tena, mbona unaonekana una huzuni? Sitoshe machozi yanakulenga. Bwana, wewe acha tu mzee. Imekuaje tena? Kata tama sikujua kama kwangu angekuja nilitoa matumaini ya kumpata siku nyingi binti na mfukuzia alishantosanisha kata tama sikujua kama kwangu angekuja nilitoa matumaini ya kumpata leo ikaja mwenyewe chumba kito kwangu paka ndani kaingia nikimuuliza naweza kukusaidia akacheka kisha kaniambia ombi langu lile mini kubalia siku zote alikuwa kinifikiria niliruka kwa furaha kubwa sana sikuamini kama mchumba ningempata silojua ni usiku wa giza ningetambua bora ningemtimua silojua ni usiku wa giza ningetambua bora ningemtimua nani ataniona mimi kweli nani nikimwelezea ataniamini nani ataniona suka story binti nilimuuliza kinywaji gani angeweza kutumia alinieleza kisha mimi kainuka nikaelekea dukani kununua baada story binti nilimuuliza kinywaji gani angeweza kutumia alinieleza kisha mimi kainuka nikaelekea dukani kununua kwanza mimi nyuma nilipomuacha baada kurudi ndipo kizaza lakini hakuamka pumzi zake zilikuwa zimekata nilidhani labda kazimia maji baridi kichwani nilimwagia lakini hata hakushuka alikuwa tayari ameshakufa nimekusha Huseni bila kujua alikuwa tayari ameshakufa nimekusha machozi bila kujua ataniona mimi kweli nani nikimuelezea ataniamini sukatili nani ataniseja mimi nani ataniona mimi mkweli nani nikimwelezea ataniamini nani ataniona sukatili nani ataniseja mimi Emola nimekosa nini Emola niokoe mimi Emola basi nipe akili mimi nifanye nini Emola nimekosa nini zangu leo majonzi kwangu taweleza nini walimwengu ndoto zangu leo majonzi kwangu taweleza nini walimwengu vipi wataniona mimi ni mkweli vipi nikiwaelezea ataniamini vipi wataniona sio katili vipi ingekuwa wewe ungefanya nini Ameua bana.